SMEs, education and ICT. Wa kaunti ya Machakos Gavana Ndeti ameapa kuendelea kushirikiana na serikali ya kitaifa katika juhudi za kuwaletea maendeleo wakazi wa kaunti hiyo. Wavinya pia amewatahadharisha wanasiasa dhidi ya kuingilia masuala ya maendeleo, akionya kwamba siasa ndogo ndogo hazitashughulikia maslahi ya wakazi wa Machakos. Akihutubia wakazi wa mji wa Masinga wakati wa hafla ya kuweka msingi wa ujenzi wa soko la kisasa nchini la mpango wa kukuza uchumi, bosi huyo wa kaunti ya Machakos ametangaza kwamba utawala wake utaendelea kulenga kutimiza ahadi zake. The market is here and this is coming courtesy of the government. So tupigie serikali makofi tu tafadhali. Asante bwana engineer. Na hata besides that one najua kwamba madam governor ataweza kukuja tukilaunch hata irrigation project ambayo iko Kisiki na zingine nyingi ambazo zinafanywa. Kwa hivyo serikali kuu iko na kazi sio kwamba haina. We have gotten 8 markets and I want to assure us working in collaboration with the national government, we are going to make more, to get more markets. Hakuna mtu anakataga maendeleo ikikuja kwake. Yule anakataa maendeleo ikikuja ni mjinga. Tunaelewana? Maendeleo ikikuja kutoka national government ni faida kwetu. Na wakitengeneza hizo soko they are handed over to the county government. Because markets are devolved. Wakulima wa kahawa waliokuwa na hasira wamevamia kiwanda cha kahawa.